kabisa. Akwende kabisa. Kwa hivyo wewe huku nakwambia, na I hope naona, na kama haoni mtoe clip mwenye anamjua mtumie. Amwambie mimi hauwezi nitisha my friend. Hauwezi nitisha. Hata ukinuliwa hawa wananchi bado wataendelea. Na wewe ni takataka. Hauwezi kuja hapa Nakuru ufikirie utafanya venye unataka. Na kama kazi yako ni kuchukua orders from above, my friend, there is a day that will come and you will have to answer for your actions. Na siku moja utaenda mpaka ICC. Shetani ya shindwe. Takataka ya mtu.